Mzozo umeibuka katika uongozi wa shamba kubwa la Marekani Kajiado Kusini baada ya viongozi waliokuwako kupinga vikali shughuli za uchaguzi wa viongozi wapya. Inadaiwa kwamba uchaguzi huo haukuwahusisha maafisa wa mashirika mbalimbali kama ilivyo kanuni. Kwa sasa wameomba serikali iingilie kati na kutatua mzozo huo, huku uongozi mpya ukielekezewa kidole cha lawama kwa kujipasisha wenyewe. Daniel Metoi, na ambaye ni mwenyekiti wa awali, akizungumza na waandishi wa habari alidokeza kwamba uchaguzi huo haukufuatilia utaratibu unaostahili. Ni uchaguzi ambao ilipita kinyume na sheria. Na ndio maana katika uchaguzi huo hakuna ofisa yeyote wa serikali wa cooperative aliweza kuhudhuria. Mbirikani yetu hata hiyo area ya cooperative itakuwa wachache ambao wana nguvu ndio watakula. Wale ambao hawana nguvu hawatapewa chochote, hawataona kitu ya haki yao. Kwa hivyo ninaomba serikali yetu iingilie pamoja na viongozi ili kila mtu apate haki yake. Grupu moja isiende kujaguana wengine wakiwa manyumbani wakiheshimu. Tunaomba serikali isipiganishe watu. Watu ni rahisi wapigane kupitia hiyo njia. Kama timu hiyo nyingine wameenda labda wangepigana. Na waredi mbilikani tuliwahi kupoteza mtu mmoja kwa sababu ya furugo kama hii ya leo. Kwa hivyo tunaomba kama mbilikani uchaguzi hiyo isichukuliwa kama ni uchaguzi, maana hatujakubaliana na hiyo uchaguzi. Wahudumu wa usafiri wa taxi kupitia mitandao wametishia kuacha kutumia